Ya. Okay. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Mark Tosha ambaye ni kiongozi wa Nairobi na tuko na viongozi wenzetu ambao wako hapa watabaka mbalimbali. Tuko na chairman hapa wa association ya miraa. Tuko na viongozi wengine wafanyabiashara na bado waheshimiwa ambao walikuwa wamekalia viti kadha wa kadha. Sisi tumekuja hapa leo kutaka kuhakikishia watu wa Nairobi ya kwamba kesho vile rais amesema na naibu wake, kesho lazima tutahakikisha ya kwamba amani imedumishwa na watu watafanya biashara zao. So mimi kama Mark nasema leo, kuanzia leo tutaanza kurecruit vijana ambao watakuwa wanapatia watu wetu security wakiwapeleka mabiashara zao asubuhi na jioni kuwarudisha manyumbani. Kwa sababu kesho hatutaki ile mambo ambayo imekuwa ati watu wezi fanya biashara kwa sababu ya hooliganism ambayo inaletwa na wale watu wa Azimio. Ya pili, tunataka kusema sisi kesho kwa kila stage tutakuwa na vijana wetu. Tuna target vijana kama 1,000 na kesho sisi tutawalipa kutoka kwa mfuko yetu. Na kama wewe uko kijana na uko idol, kesho jitokeze kwa ma stage, tutawapatia kitu, mna escort watu kuanzia mpaka town, kwa sababu tumeona ya kwamba inchi saa hii inaelekea mahali pabaya. Na tunashukuru rais, ulisema vizuri wewe ndio commander in chief. Na sisi kama wafanyabiashara ambao tumetoka Mount Kenya, ambao kila wakiandamana kama ni uchaguzi, hatuko kwa uchaguzi tena. Uchaguzi liisha. Saa hizi wa Kenya wote tunataka maendeleo. Hii shida ambayo ande tunaletewa ndio inatutatiza. Tusaidiwe Raila akomeshwe kwa hiyo maandamano kabisa. Hata ningeomba kama kweli serikali ya Kenya Kwanza inazingatia sheria, inastahili kesho ikiwa Raila atafanya maandamano. I am requesting for a house arrest for Raila. Sio mchezo. Hatuna mchezo za hizi. Watoto wetu wako manyumbani, wanastahili kurudi mashule. Na tuko na only 7 days watoto wetu warudi shule. Kwa hivyo Raila anastahili kuwa na only one thing, house arrest kama ile ilimpata babake. Rais mustafu Uhuru Muigai Kenyatta ni lazima asimame mbele za Wakenya awaambie ameresign, na alikuwa amesema ataresign kutoka kuwa chairman wa Azimio la Umoja. Na kwa sababu wamekuwa wakicheza shere ambayo imekuwa ikiendelea katika chini ya maji, tunaomba tafadhali, taifa letu ni kubwa kuliko mtu mmoja ama watu wawili. Serikali iliyo mamlakani ni serikali ya kikatiba, iheshimiwe na wamlewachie William Ruto aelekeze taifa kule linakoelekea. Bila wa Kenya, imefika wakati sasa tuangalie venye maisha yetu itaendelea. Nairobi imekuwa saa yote uchaguzi kiisha, watu wanawekwa baridi, wanauziwa uoga, biashara zinasimama. Sasa sisi kama wa Nairobi tumesema hatutaki hiyo tabia ya kutoa watu, kuharibu mali ya watu wakati watu watoto wanarudi shule, na mwingine naye anatuambia tuvae sufuria. Imefika mwisho. Na kwa ujumbe ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, tafadhali rudi nyumbani ukae na mama yako Ngena, mchunge mali yenu. Uache kukuja kutupanga mpaka wa leo. Mmetupanga miaka 60. Na tunajua paka mali yenu yote mahali iko. Hatutakuwa tena tunazikwa kwa makaburi ya umma. Tumechoka. Tafadhali wacha kutusumbua. Rais ni mmoja, commander in chief ni William Samoei Ruto na deputy wake ni Rigathi. Tafadhali tuheshimiane, na watu wote kesho wajitokeze kwa makazi yao na waendelee na maisha kama kawaida. Mjitokeze wa Kenya, asanteni. Raila ikibazia mamako. Na tukuogopi. Na kesho tunakulea. Kesho tunakudea. Leta maandamano, tutapambana. Wanapromise na kuomba. Kesho askari weke ndani. Sitotaka kutini na watu wanaume kwa wanaume. Leta uchu. Unalipwa. Watuletea watu hapa, watuletea shida hapa. Tukona wewe, Jakaranda pia tunakuja. Tunamaliza kesho hapa, tunakuja Jakaranda. Sisi vijana, tunakuanga tuna umuhimu. Wakati wa siasa. Sisi kijana tunakuanga tuna umuhimu wakati wanataka kuharibu. Sisi na vijana tuna umuhimu
wakati wanataka kupigana. Lakini ikifika ni wakati wa handshake Raila anaenda peke yake. Ikifika ni wakati wa kuandika kazi anaandika watoto na marafiki na jamaa yake. Kibra haina barabara, hakuna siku Raila ameongelea barabara za Kibra. Kibra mashule ziko hali mbaya, hakuna siku Raila ameongelea mashule. Kibra watu ni wengi na hospitali ni chache, hakuna siku Raila ameongelea. Ndio maana tunasema akitaka kupigana na serikali ya William Ruto aende azije maandamano Karen. Akitaka kubishana na Rigathi Gachagua aende azije maandamano Bondo. Unauliza Raila Molo Binga swali moja. Tueleze ni damu kiasi gani unataka? Ni matanga ngapi unataka kutoka Kibra hapo? Ndio utosheke kwamba damu ile chanzia. Hallelujah.